Garip sana. Garip sana. Sana. Hapa ndo kwangu, na kama unavyoona hata vyombo vyenyewe hamna, hata pazia tu mlangoni sijaweka, kwa sababu kama unavyokumbuka kijijini nilipokuwa kule, muda wote naomba hela, naomba hela, naomba hela, wewe kwa kuomba hela wewe. Lakini nashukuru Mungu leo umekuja, na imani utaweza kufidia fidia kidogo vile vihela ambavyo ulikuwa unavyoomba. Lakini karibu, si umechoka? Nimechoka. Hapa utaondoka zako hata baada ya wiki, hata muda wote ukitaka kuondoka. Karibu sana. Karibu sana. Hapa ndo tuseme ninapopumzikaga, kwa sababu hizo kasema ndo ninapokaa, kwa sababu chumba chenyewe sio, nakiona kilivyo kibaya kibaya tu, kimepauka pauka, unaona. Kwa hapa huko ni chooni, sio kule kijijini mmezoea chumba ka huko, unaona. Na pia kingine, msamee, najua utakuwa labda umezoea kitandani, mimi bado mwenzako maisha tunatafuta. TV sina, kwa kuna watu chini kama hivi, unaona. Lakini vipi, umeendelea? Kwa hivyo tunaweza ndoa kidogo. Mdogo mdogo. Sasa mimi hapa kwangu kiti hamna, kiti hamna, na wataalamu wanasema kwa geto, kwa mwanaume ni makosa makubwa sana kuwa na kiti. Kwa hiyo kama vipi, unaweza kupumzika tu hapa. Vipi lakini huko wanasemaje? Huko wapo tu wajanga wanakusalimia. Wazima. Sasa nashukuru, na sisi hapa tayari tukuwa mimi mzima kama unaweza kuona, lakini utanisamehe kwa ajili ya, unajua wewe hukutakiwa kuikulu kukaa kama hapa au kulala kama hapa, lakini nisamehe tu kwa sababu ndo maisha naanza. Naona. Lakini kidogo umeendelea, sio kama ulikuwa unakaa kule kwa zamani. Kidogo umeendelea. Unajua kwa nini nilihama pale? Kile chumba cha mwanzo kile, yule mwenye nyumba alikuwa mwizi. Yule mwenye nyumba alikuwa mwizi, yaani kuna kipindi nilikuwa nikimpika samaki mzima na kutaka mdokoa, yaani anakula macho ya samaki, mara hichi kichwa, mdomo wa samaki kautafuna upande, yaani alikuwa ni mwizi, mwizi mwenye nyumba alikuwa mwizi, mwizi, umeona. Alafu alikuwa na katabia fulani, ukiweka maji ya kuoga na kuwekea kaupupu kidogo, yani ndio maana nikaamua nihame. Sikupenda kuendelea kukaa naye pale, lakini nikasema, unajua, nashukuru pia biashara zangu za viungo viungo zimenisaidia mpaka sasa hivi, na kachumba kangu kama hivi ko hivyo. Lakini unajua nataka niseme kwamba naniliwa nani nani unajua nani vipi, lakini ile rangi inaonekana vizuri. Ndo hivyo, niliwaambia wapake rangi nzuri kwa sababu msipendi rangi za ajabu ajabu. Mimi hapa ndo nataka niseme kwamba ndo nataka niseme kwamba mependeza, lakini umeona bana, umeona vipi, na usikii joto? Punguza hata nguo, unajua nguo hizo zinapo joto kweli kweli. Basi nenda kakae kule. Nikakae kule nani mvue. Tuanze kwa nanilio basi. Kuna kama uko sawa, umekosa amani hivi, kuna tatizo? Kuna tatizo sema, labda tujue.
Maana ukuwa hivi sijakuacha hivi. Hem, niambie kama kuna tatizo lolote. Kusema ukweli, mi nilienda kupima hospitali. Sasa nikakutwa na UTI. Kama umekutwa na UTI? Kwa sasa hivi mi natumia dawa. Kama kimeumana. Nani wewe nani, hem sikiliza. Hem nani, sasa hayo masuala ya UTI utayaongea asubuhi. Hayo masuala ya UTI utaongea asubuhi. Sasa hivi kama vipi tu turekebishe masuala ya UTI utaongea asubuhi. Daida. Amna afu kingine. Mimi niko period. Babake. Babake. Aya, unajua uko period unakuja kufanya nini kama sio kumbavu? Vipi na mtu umeshakula unakula hela za mtu afu nani? Nakuja sasa hivi. Sasa unaenda wapi? Nakuja. Allah. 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 Nataka uje na boda boda sasa hivi. Uje uniambie mimi nimepata dharura, unahitajika kazini usiku. Alafu kuna mwanamke hapa anahisi mwizi. Huyu mwanamke anahisi mwizi. Cha kufanya njoo na boda boda nichukue. Umekodisha mtu vipi ndugu yangu? Umekodisha mtu vipi sasa? Cha kufanya? Nisikilize sasa. Sawa. Sawa, nisikilize. Cha kufanya sasa, kama umekodisha mtu boda boda, cha kufanya kada katano mzee, kada katano, nipigie simu niambie wewe mwanangu una dharura, unahitajika kazini. Mimi sasa hivi nimechomoka hapa. Dem mwizi mwanangu, dem macho amemtoka hivi. Dem unaona kabisa hapa ananiibia sabufa. Wewe mwanamke mwizi mwanangu, na kada katano, dakika tano tupige simu mwanangu. Sema wewe mwanangu, wewe una dharura kubwa ni kazi. Udemu anayutia ya na magono afu mwizi. Nisho zi kutoka na mademu mwezi mwanangu. Kwa mwenye unanifahamu. Basi ya mwana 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 mkada kata na nipigia simu. Utia, utia. Bana, kama kawaida ndugu yangu. Best baba, nimeona umenipigia simu baba, nilikuwa kwenye boda boda ila sasa. Lakini si ulinielewa? Ya, nilikuelewa vyema lakini nilikuwa sijasikia vizuri. Nilisikia kama unasema kwamba huyo demu ana UTI. Sasa sijasikia vizuri kama ana UTI kweli au inakuwaje ndugu yangu? Unasikia kaka? Ndio kaka. Tuongee asubuhi? Kwa sababu nahisi utakuwa umesikia vibaya. Ni mimi ndio, lakini nahisi utakuwa umesikia vibaya. Masuala ya sijui dem mwizi, sijui utakuwa umesikia vibaya. Ilikuwa hivi mimi tunacheza baba, kwani baba nini baba? Na ndio maana nimesema nitakupigia asubuhi. Baba. Haya poa baba, haina shida baba. Kwa hiyo naambia wa marafiki zako mimi mwizi, si ndivyo? Yaani nahisi hapa utakuwa hujaelewa vizuri kwa sababu huyu bwana ana matatizo na rafiki yake fulani. Huyo rafiki yake ndo anachukua wanawake wezi. Ndo shida iliyopo. Aya, na kuhusu bei za UTI, si nimtoka kukwambia sasa hivi hapa, ameyajuaje? Sasa sijajua, afu anaweza kama mchawi huyu, kwa sababu mambo kama anaweza kama mchawi, amejuaje sasa?
Hivi unadhani mimi ni chizi? Sasa nisikilize. So umesema mimi ni mwizi? Si umemwambia rafiki yako mimi ni mwizi? Hamna, nilikuwa namwambia tu tabia zake hizo za watu wengine. Sawa, mimi ni mwizi. Naomba utoe kila kitu ulichokuwa nacho kabla sija kuchuma na kisu.